بسم الله, الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته salatu tulipozungumza cheguo la mke kwa kukusudiwa afai ni mke gani afae kucheguliwa tukaona kikao chechu cha leo ni cheguo la mume kusudio ni mume gani afae kucheguliwa na walii wa mwenye kuolewa huo mume awe aruhusika kisheria cheguo hasa linaloridhisha na linalotakiwa na sharia walii wa mwanamke tukisema walii wa mwanamke au la katika mawalii wa mwanamke ni baba na msururu unaofuatia mawalii akikosekana baba ni juu yake kumchegulia binti yake yule ambaye asilihi alolengwa na dini ikiwa ndio hadaf kama tulivyozungumza kwenye kikao cha chegu la mke kwahiyi asimuozeshe baba kumuozesha binti yake isipokuwa yule ambaye ana dini ana holok ana sharaf ana tabia mzuri na husikika kwa watu wanapomzungumza humzungumzawe vizuri kulingamana na dini yake kulingamana na tabia yake kulingamana na sharafu yake aliyoipa na mapambo yote haya ni pambo mtu huwa nalo akiwa ameivaa dini yake Toi. akitangamana na yeye hutangamana na wema kulingamana na sifa hizi ambazo tumezitaja na aamuapo kumwacha pia humwacha kwa ihsani na haya hupatikana dini ndiyo ina kita kitu ikiwa walii amenchegulia binti yake mume ambaye ni wa dini mume wa dini akiamua kutangamana na binti hutangamana naekidini na likitokea la dharura lisilokuwa na bodi la kutengana na bint pia hutengamana na dini huyo kidini huyo ndiye mume muwafaka afai kucheguliwa na walii wa mwanamke kumuozesha binti yake imamu al ghazali katika kitabu chake al ahya asema na lenye kutoa wasiwasi wasi zaidi ni hili la cheguo la walii kumchegulia binti yake na kwenye cheguo ni haki muhimu sana kwa upande wa binti ao mke atakayechaguliwa mume kwa nini mwanamke tabia yake ni raqiqa ni mwepesi mwepesi sana na kwa jambo la ndoa mwanamke anapokuja kushughuriwa kwenye swala la ndoa bila shaka ndugu zanguni ni raqiqatun nikah pia ni raqiqa ni mwepesi kwa kukubali na hatari khususan kwa kujiona pengine amepichiwa na miaka ama aone ya kuwa kuna wenzake wadogo walonchangulia basi ni hatari kwa wepesi wa roho yake huweza kutoka dirani na pengine wake akaona binti yangu amechelewa sana kwa hivyo anayekuja mimi nkumpokea ili apache sitara Haa, hili si jambo la kubahatisha hili ni jambo la uamuzi mwafaka na kwa kuntaka shauri Mungu subhanahu wa taala lile ambalo la khairi katika kumpokelea binti yako mume iwe ni khairi na ikiwa itakuwa ni shari iwe maslahi nkutoolewa na huyo mume kila la masilahi ndilolichangulizwe kwa hivyo kipimo ni dini sisi wazazi kwa hapo tunatakiwa tuwe makini sana sasa haya ni maneno ya imamu Ghazali. na la makhlasa laha kulingamana na uraqiqa wa moyo wake mwanamke alivo basi huwa na hana makhlasa amjiaye iye aweza kukubali tu moja kwa moja na zawju qadirun ala talaq. na desturi mume ndiye mwenye uwezo wa talaka kwa kila hali wa women sisi huwa hatujali pengine kwenye la sawa na kwalisilokuwa la sawa hususa kwenye hayatu zaujia pengine huwa mimi ni mkosa lakini nikaonyesha kwamba kwa si mkosa na hizo talaka sisi tumefanya nkana maatmi bomb wakati wote uirusha tu bila sababu ambazo nza kimsingi mtu huko tayari kuata na yoyote katika mawali wa wanawake atakemuozesha binti yake kumuozesha mtu dhalimu ama kumuozesha mtu fasik mwenye kutoka katika twaa ama akamuozesha mtu mlevi mwenye kunywa pombe ama akamuozesha mtu mlevi wa bangi ama akamuozesha binti yake mlevi wa kuvuta masigara ama akamuozesha binti yake mlevi kupitia kwa muhadirati na kwa mambo yote ambayo ya kumtoa katika toaa baba akichukua uamuzi huo ashaikeukia mpaka dini yake na kujitokeza kwa matendo haya kwa kuzitaka hasira za Mungu kwa kule kusababisha ukachaji wa kizazi na kukosea kabisa katika suala la kuchegua waweza kuambiwa na hao tumewasikia fulani wataka kumwozesha binti yako lakini wewe uliajulikana na kila mtu mlevi lakini upate kauli ya kwamba lakini nimepata ushauri kwa wengi ya kuwa kubali tu mke aweza kumrekibisha kubali lifanywe tu ipitishwe tu ndoa tumwozeshe hu mbinti tukijua kwamba kuwa tumemuozesha fulani ambaye ni mlevi lakini atarekibika kwa kuwa mke atamrekibisha sioni mimi kwamba kuwa huo ni mwelekeo kwa sababu hao mambo wakubahatisha mambo wa kubahatisha na hili si suala kabisa la mawalii kubahatisha kumpokea tu yoyote atakeekuja maadamu amekuja na pengine akija ataka haraka haraka ah, basi kheri haicheleweshi kheri ni ya dini kheri ni ya dini kheri ya pekee ni ya dini kwa hivyo lazima tuwe makini sana wala tusichukue uamuzi binti tukamuozesha tu mtu yoyote kisha tukasema haa tumeona wengi walikuwa mvachafu chafu lakini kisha wanawake wakawarekebisha hatutaki kabisa suala la kubahatisha hili si la kubahatisha napewe mawaidha kwanza aache huu munkar lakini sio kunyamazia munkar kwa kuwa tutataka kulifanya laheri kisha hili laheri ndio litakuja kuondosha u hapana kwanza ni azuiwe na apewe maida mpaka akome kwenye huu munkar bada dhalika kufanywa hili swala lakini angalia tunaweza kumuezesha binti tukijua alokuja kumposa ni mtu ambaye ni wanawake wa wanawake kabisa na asipewe mawaidha asipewe masharti kwamba kuachana nayo sasa upache kumakinika kwa nyumba yako au kisha upate na waislamu wengine kambia hapana muozeshe tuhu ndi atakuwa ndi atakenchengeza hu atakeni la ni kwanza kuchakaswe kisha ndio kuangaliwe hili swala lilivyo kwa hivyo wakucheguliwa ni wa kucheguliwa dini siku moja ndugu guni qala rajulun hasan bn ali mwanamume mmoja akamwambia hasan bin ali inali ya bintan faman tara an uzawijaha miminna binti waonani wa shinani nani shauri basi kasema kumwambia zawijha miman yattaqillah muozeshe binti yako yule anayemcha mungu yule mwenye taqwa kwa nini fa in ahabaha akramaha akimpenda atamkirimu na kumheshimu na kumtukuza na kumkuza wa in abghadhaha na akimbughudhu hata likipelekea kwenye kumwacha kwa menchukia lam yadhlimha ha akimpenda atamkirimu akimbughudhu basi hata ndhulumu hata uamuzi ukienda kwenye kumwacha hata mdhulumu umeona hapa ushauri aliyopewa nini uchamungu tutatasmeni sisi wazazi wachamungu na kusema nitanjuaje mcha mchamungu na uchamungu uko kwenye moyo wa mtu tunamwangalia ule atakeekuja kuposa hata wazazi wake kuchunguza huyu atoka kwapi harakati zake nzipi misingi yake ni ipi ya kidini si makosa kwa sababu hii safari ni safari mpya kwa, mp, kwa huyu binti ambaye haijui hey asije mtu tu basi na tukajua tukapata uhakika kwamba kwa huu hana ucha mungu hana misingi ya dini eti sisi tukabahatisha kwamba huyu tutakemwozesha ndiye atakenrekebisha si mambo ya kubahatisha haya haa mambo ya uamuzi wa kuumba taufiki ya mwenyezi mungu kwa sababu ditakiwalo baada ya kutangamanishwa ni wadumu mpaka watenganishwe na kifo ima achangulie mume mke amhudumie ama achangulie mke mume amhudumie hili ndilo lengo la nikaa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atupe fahamu ya hayo insha allah tuyafahamu innahu waliyu dhalika walqadiru aleh